مملكته. وانا يسوع اسفيوه سانا. Praise the Lord. نمشكر مungu kwa kunipa tena wakati huu wa kusema neno lake. I thank God again for giving me this opportunity to preach his gospel. Na ninafurahi kuona watu kila Jumapili wanafika kusikiliza neno la Mungu. And I'm happy to see everyone coming on every Sunday to listen to the word of God. Na ninajua mara nyingi unapenda kukaa hapo unapokaa. I know that most of the time you want to sit where you always sit. Na kwa hiyo nikiangalia hivi naona ndugu fulani amefika, dada fulani amefika. And when I look around I see sister so and so, brother so have arrived. Basi moyo wangu unafurahi sana. And my heart feels joy. Maana nakumbuka andiko lile ambalo tunasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Then I remember the scripture which says a human being shall not live only with bread. Tumekuja kula. So we've come to eat. Chakula cha kiroho, spiritual food, kwa ajili ya mtu wa ndani, because of our inner person. Kwa hiyo usiruhusu yule mtu wa nje akusumbue. Don't allow the outer person to disturb you. Hallelujah. Amen. Narudia, usiruhusu yule mtu wa nje akusumbue. Don't allow the outer person to disturb you. Na yeye anakuja na mawazo mengine. He comes with different thoughts. Anakuja sasa hivi una njaa, sasa hivi umechoka. I mean, he comes like now you're tired and you're hungry. Anakuja kukumbukisha na shida mbalimbali. It comes to remind you that you have problems, so much problems. Ili usiweze kulisikia neno la Mungu. So that you won't listen to the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Basi tunakwenda kulisikiliza neno la Mungu. So we're going to hear the word of God. Tunashukuru kwaya zote na waimbaji wetu. Thank you so much for all the singers and all the choirs. Wametuhubiria kupitia uimbaji. They've preached through songs. Na wale ambao wameshuhudia. And those who gave testimony, anayeinuliwa ni Mungu. I mean, the only person who can uplift us is God. Kwa hiyo unapokuja hapa mbele unashuhudia, so when you come here and testify, inatilia mkazo, inaendelea kumuinua Mungu. It's strengthen, it's uplift God. Hallelujah. Amen. Usio na ushuhuda ukasema hapana, mimi ushuhuda wangu sio muhimu. Don't have a testimony and say no, my testimony is not worth. It's not important. Ushuhuda wako pia ni mahubiri. So your testimony is also a preaching. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma katika kitabu cha Luka ile sura ya 4. So we read in the book of Luke chapter 4. Na nitarudi tena pale katika sura ya 4 tutasoma tena. We're going to read. Katika sura ya 4 ya Luka, Injili ya Luka ule mstari wa 18 mpaka wa 19. So it reads in verse 18 and 19. Biblia inasema roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nitamwachia ndugu asome. Oh, the spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim liberty to the captives and recovering of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the year of the Lord's favor. Naomba ufungue pia katika kitabu cha Mathayo. Also, I want you to open in the book of Matthew. Ile sura ya 10. In the book, I mean chapter 10. Mstari wa 26 mpaka wa 33. Verse 26 up to 33. Mathayo 10, 26 mpaka 33. Matthew chapter 10, 26, 33. Biblia inasema basi msiogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiogope wao mwili wasiweze kuiua na roho, afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi katika kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua baba yenu? Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu vimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za baba yangu aliye mbinguni. Nitamruhusu ndugu asome. It says, so have no fear of them, for nothing is covered that will not be revealed, or hidden that will not be known. What I tell you in the dark, say in the light, and what you hear whispered, proclaim on the housetops.
And do not fear those who kill the body but cannot kill the soul. Rather fear him who can destroy both soul and body in hell. Are not two sparrows sold for a penny, and not one of them will fall to the ground apart from your Father. But even the hair of your head are all numbered. Fear not, therefore, you are of more value than many sparrows. So everyone who acknowledges me before men, I also will acknowledge before my Father who is in heaven. But whoever denies me before men, I also will deny before my Father who is in heaven. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama kawaida yangu nitakwenda kukumbusha kidogo yale ambayo tulijifunza wiki iliyopita. As usual, we're going to recap on what we learned last week. Wiki iliyopita tulijifunza kwamba kwa mtu aliyeokoka Mkristo, last week we learned that for a Christian, Mateso hayazuiliki, hawezi kuzuia. Suffering is unavoidable. Kwa maana ya kwamba dunia hii tunaishi haipendi injili ya Yesu Kristo na haipendi Yesu. But in the world we live in, the gospel is not wanted and want to hear the name of Jesus. Kwa hiyo kama umeamua kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, so if you decide to make Jesus to be your Lord and Savior of your life, umeachana na dunia na umekaribisha mateso kwako. And you've left the world, so you are welcoming suffering. Nikasema hivi kwamba ukiwa umeokoka utaweza kuongea na mtu asiyeokoka. I said that if you are saved, you can talk to somebody who doesn't know Jesus Christ. Habari zote za maisha na mambo ya kawaida ya kila siku. Everything day to day life's story. Lakini ukiingia kwa habari ya wokovu kuhusu Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, kuhusu msamaha wa dhambi kupitia Yesu. And when you start touching on salvation and Jesus Christ that is a savior, umegusa eneo ambalo linakwenda kukutenganisha na mtu asiyempenda Mungu. You've touched an area that is going to distance you from that person who doesn't want to hear the word of God. Na hapo kuna uwezekano mtu huyo akaanza kutokukubaliana na wewe. And then that person may start opposing himself to you. Kwa namna nyingi. From a different way. Anataka kukuambia hapana, habari za Yesu ni za zamani, ni zilipitwa na wakati. He can tell you that no, the stories of Jesus Christ are old stories. They are out of time. Mimi ninajua hata watu ambao walitoka katika Uislamu wakaokoka. I know even people who came from Islam and were saved. Na kwa sababu walimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, because they acknowledged Jesus to be the savior of their life. Hata familia zao zikaachana nao na kuanza kuwatesa. Even their families distanced themselves and started torturing them. Kuna watu wananyimwa chakula kwa sababu ya Yesu. There are people who have been denied food because of Jesus. Kuna watu wameachwa katika ndoa kwa sababu ya Yesu. There are people who have been divorced because of Jesus Christ. Kuna watu ambao wanateswa miili, wanafungwa jela. There are people who are jailed, people are being tortured kwa sababu ya Yesu, because of the name of Jesus Christ. Na hilo tulijifunza wiki iliyopita. We learned that last week. Kwamba neno la Mungu linatukumbusha kwamba tuwe tayari kuteseka kwa ajili ya Yesu. The word of God tells us to be ready to suffer because of the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tumekuwa tukizungumza kwa habari ya kuipeleka injili mitaani. We've been talking about word on the streets. Hii injili ambayo tumeipokea kama wewe umeokoka, the gospel that we are receiving as you is served, tunajifunza kwamba inatufanya kuwa wanafunzi wa Yesu. And we learn that it makes us being disciples of Jesus Christ. Na inatufanya kwamba kila tunayoonana naye tuweze kuzungumza naye habari za Yesu. And it makes us, whoever we meet, we have to talk to them about the word of God, Jesus Christ. Na hiyo inahitaji ujasiri. And it needs courage. Inahitaji ujasiri kujua kwamba huyu Yesu aliyetuita, aliyetupa utume huu, utumishi huu. I mean, it needs courage to know that Jesus who gave us this service. Amesema kwamba atakuwa pamoja na sisi hata ukamilifu wa mambo yote. He told us that he's going to be with us even to the end of time. Hallelujah. Amen. Tumekuwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 tokea tumeanza mfululizo wa mafundisho haya. We've been in the book of Matthew chapter 10 since we started this series of teaching. Na mwanzo kabisa Yesu anaanza kwa kuwaita wanafunzi wake 12. And first of all, it started when Jesus is calling all his 12 disciples. Anawapa mamlaka na anawaambia waende wahubiri vijiji kwa vijiji. He gave them power and asked them to go and preach from village to village. Lakini pia wiki iliyopita ndio tulijifunza Yesu anawaambia kwamba ninawatuma katikati ya mbwa mwitu. Ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. And we learned this last week that Jesus is telling them, he's sending them as sheep in the midst of the wolves. Kwa maana ya kwamba hiyo kazi wanayopewa sio rahisi. Meaning that the job is giving them is not an easy job to do. Lakini hakuna njia yoyote ambayo mwanadamu anaweza kuokolewa pasipo Yesu. I mean, there's no other way a human being can be saved without Jesus Christ. Hallelujah. Amen.
Wangapi tuko pamoja? How many of us are together? Amen. Amen. Kwa hiyo kama umekosa wiki chache zilizopita, sasa hivi unaelewa tuko wapi. So if you didn't make it a few weeks, this is where we stand. Lakini leo hii, but today, hicho cha somo kinasema ukombozi. The heading is saying the rescue. Ukombozi, the rescue. Nchi nyingi kiwepo pamoja na Marekani. Many countries including the US zilipitia jamii ya watu fulani walipitia utumwa. Certain families went through slavery. Ilikuwa ni kipindi kigumu, it was a very difficult period. Cha kupigania kwa haki za binadamu. Where do you have to struggle for human rights? Watu wa namna fulani walikandamizwa na kuteswa. Some a group of people were oppressed and persecuted. Hawakuwa na haki sawa na watu wengine. They didn't have equal rights as other people. Ilibidi kufanyike kitu kinaitwa ukombozi. I mean, there had to be something called liberty. Hallelujah. Amen. Ninapozungumza hivi mnaweza kukajua jamii tofauti za watu ambao wamepitia utumwa. As I'm talking, you can remember some families that went through slavery. Wengine tunasoma katika historia, tunasoma shule. Some people we read it in history school. Mimi nakumbuka tulipokuwa nyumbani tulisoma East Africa historia ya East Africa. Remember in our country we learned about Eastern Africa history. Na tukasoma kuhusu slave trade. And we learned about slave trade. Jinsi ambavyo waliwatoa watu kutoka Kigoma kuwapeleka Dar es Salaam. The way people were taken from Kigoma to Dar es Salaam. Au Tabora, hasa waliochukua kutoka Tabora. How people were taken from Tabora. Wale ambao wameishi Tanzania wanaelewa vizuri. Those who live in Tanzania, lived in Tanzania. Na watu walikuwa wanashikwa wafungwa, unachukuliwa sio kwa kuulizwa kwamba je, unataka kwenda au unataka ubaki. And people who were taken by force, they were not being asked, do you want to go or do you want to stay? Na mara nyingi hizo zilikuwa zinaitwa caravan, wanachukuliwa wanafungwa juu hapa na chini pia wanafungwa mikononi. And those were called the kind of caravan. People were tied and their legs and hands and taken. Mwaka mmoja nilipata nafasi ya kufika Zanzibar. One time I had a chance to get to Zanzibar. Nikaona vyumba ambavyo waliwaweka watumwa. I saw the rooms where those slaves were put. Na hivyo ni vyumba halisi, the original rooms. Sio za kutengeneza. And those rooms are the original rooms, not made one. Nikafika huko. And I got there. Na kila unapokaribia kuingia hicho hivyo vyumba. And every time you wanted to get in those rooms. Unazidi kuinama hivi maana chumba ni kidogo. You have to bend because those rooms are too small. Na wakatuambia hivi kwamba watumwa wengi walikuwa wanaingizwa humo. And we told that a lot of slaves were being put in those rooms. Unakuta chumba ni kidogo tu mnalo kutoka hapa hadi hapo kwenye mic stand ya pili. You see, maybe it's a distance from here to the mics. Na wanakuambia kwamba walikuwa wanajazwa labda watu 40. And we were told that they were being, put there even 40 people. Hata wamama wajawazito wanawekwa. Even pregnant women were put in there. Labda kwa siku tatu kabla hawajasafirisha kuwapeleka sehemu zingine. For 3 days before they can be sent to different country. Na ukishaweka watu wengi kiasi hicho ndani ya chumba kimoja. When you squeeze a lot of people in the same room together. Hali ya humo ndani sio nzuri. The situation has been, the environment inside there is not good. Watu hawawezi kupumua, watu hawawezi kukaa, hawawezi kujinyosha. People will not breathe properly, people cannot relax. Kwa hiyo wakija baada ya siku mbili au tatu kuwachukua na kuwapeleka sehemu zingine. So when they come to 3 days to pick them up, take them somewhere else. Wanakuta wengine wamekufa. They found some of them are dead. Lakini hawajali. But they don't care. Kwa sababu ilikuwa ni biashara. Because it's a business. Leo hii maeneo mengi. Today a lot of places. Hiyo biashara haiko tena. That business no longer exists. Walitokea watu ambao wakadai haki za wanadamu, wakamwaga damu yao. People came out and struggled and claimed their human rights. Na wengine wakateswa kwa ajili ya kuokoa wengine. And some people suffered because of the liberation of others. Kinachotokea hapo kinaitwa ukombozi. What comes out of this is called liberation. Nakumbuka pia wakati Afrika Kusini wakiwa wanapigana kwa ajili ya kupata ukombozi. Even South Africa was fighting because of freedom. Waliwa trained freedom fighters wengi sehemu moja hapo chini kwetu. A lot of freedom fighters went to our trend in Tanzania. Na wengine walienda huko hawakurudi tena. And some went for training and they never came back. Lakini kazi yao haikuwa. But the job didn't go for nothing. Nchi nyingi za Afrika ambazo zilipitia utumwa na ukoloni na vitu kama hivyo. A lot of countries that went through slavery and other things like that zilikombolewa. They were freed, they were liberated.
Sasa hiyo ni namna ya kibinadamu, namna ya kimwili. That's a human way. Lakini katika maisha ya kiroho, in a spiritual life, mwanadamu anapozaliwa ni mtumwa wa dhambi. When human being born, they are a slave of sin. Sema mtumwa wa dhambi. Say slave of sin. Kwa hiyo mtu anaweza kama amevaa suti vizuri kama mchungaji. Somebody may be in a proper suit like the pastor here. Anaweza kuwa na elimu nyingi. He may be educated. Au ni tajiri. Or they are wealthy. Anaweza kuongea vizuri. They can talk very well. Anasikilizwa na watu wengi. And so many people listen to him. Anafanya hata mambo mazuri. And he does so many wonderful things. Lakini kama dhambi zake hazijashughulikiwa, if the followers, his sins are not taken care of, basi huyo mtu bado ni mtumwa. But that person is still a slave. Kwa maana ya kwamba ile dhambi inapomwambia Joe fanye, because when the sin tells him, hey, come and do this, basi anafanya, and they do that. Eh, kwa hiyo kwa mfano kama mtu mlevi, so it's like a drunkard. Ile hali ya kupenda kunywa na kulewa, so that situation of wanting to get some drinks, basi namwambia Joe, bwana unapita hii bar kila siku, unapita tu hapo, says come here, I mean come to this bar, you always pass by here, kwa nini usikae hapo ukapata bia kadhaa, why don't you sit here and get some few beers. Kuna kitu ndani kinamsukuma, so there's something inside pushing him. Mwingine akiona wadada hivi, and a person, if they see these are girls, we angalia tu mara moja, angalia tena, I mean it says, hey, you just look once, look again. Anaangalia kapipita, I mean they look somewhere else, just pass. Baadaye anaendelea na safari yake, instead of them going where they are going, anaangalia, and they look back, alafu moyo wake unamwambia ujiangalie vizuri, and then he says, you know, you haven't looked very well, look again. Unaonaje ukichukua namba yake? I mean, what if you take their phone number? Unaonaje ukianza mahusiano namna fulani? I mean, what do you think if you start some kind of conversation? Aba haipendezi Mungu. That doesn't please God. Kuna kitu kinaitwa dhambi kinatenda kazi. And there is what's called sin working. Hata mwingine ni maneno maneno. Maybe somebody else is just many words. Out was one to gossip. Yeah, gossiping. Mtu anapenda kuokota maneno hapa na anaenda na drop hapa na yacha hapa. Anachukua mingine hapa, anayapeleka hapa na yacha hapa. Somebody who likes gossiping wants to take what they said here and take it there, and from there take something from there and take it to another different place. Na hata ukimwekea kikao, and even if you schedule a meeting for that, anaweza atakalia. I can even confess, I can even cry and say, no, I didn't meant to do this. After 2 weeks again, you're going to sit for a meeting again. But why do you mean you're still doing the same things? There is a force of, the power of sin working. Now that people, I respect you. And sin doesn't respect nobody. That's why we are preaching the gospel, that's why we are not afraid. Hallelujah. Amen. Kwa sababu hakuna kitu kingine kinaweza kuvunja nguvu ya dhambi na kumuokoa mtu pasipo damu ya Yesu. Because there is nothing that can break the sin and serve the human life without Jesus, Jesus' blood. Amen. This week I was sitting and thinking. In hell there are no good people. I want you to think about it. Ufikirie hicho kitu. They are good people. They are good people. Walifanya mambo mazuri. They did good things. Lakini hawakuwahi kuokolewa au kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. But they didn't acknowledge Jesus as the savior of their life. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu ukombozi. So we're talking about rescue. Mambo mawili ndio tunataka kuzungumzia. Today we're going to talk about two things. Kwanza ni wito wetu, our calling, tumeitwa kufanya nini? What have we been called to do? Pili, changamoto kwetu. And second, our challenge. Wito wetu ni kwamba tumeitwa kutimiza mission ya Mungu na kutokufungwa na woga au hofu. Our calling is to carry out God's rescue mission rather than being held captive by fear. Kama umeokoka nimekwisha kusema kwamba wewe ni ambassador, wewe ni balozi wa Yesu. If you've been saved, I've told you that you're the ambassador of Jesus Christ.
Juzi hapa ni najua gari yangu imeharibika nikapata gari rent of kwa fupi. My car had a breakdown and I got rental for the car for a short period. Na wakati wakanichukua nyumbani. And they came pick me up from home. Na kitu kwanza nilipoingia na gari nikaanza kuwaza huyu mtu je anajua Yesu. I mean, the first thing I was thinking when I got in that car, I asked myself, does this person know Jesus Christ? They sent a driver to come pick me up. We started talking about the normal stories. I mean, this person, this is my first time meeting him. He's a mature person, an old man. The first thing that comes to people's mind is fear. If I start talking to them about Jesus Christ, maybe they'll not listen to me. Get out! Or they can stop at the car and ask me to get out of the car. I mean, people are afraid to talk about the story of the man of Jesus Christ because of fear. Ukijua hivi kama mission tulionayo ni ya muhimu kuliko hata hofu ile ulionayo. If you know that the mission we have is bigger than the fear we have, utajua umuhimu wa kusema na watu kuhusu habari za Yesu. You see the importance of talking to people about this, about Jesus Christ. Sasa kuna hofu kadhaa hapa tunapokuwa. So there are several type of fears that you're going to see. Namba moja, usiogope kukosea. The first thing, do not fear being wrong. Nakumbuka nilipoanza huduma nyumbani Afrika. Remember when I started the gospel back in Africa? Wakati mwingine nilikuwa naweza kuchukua vijana wachache tunaenda tunaenda tuhubiri injili au kitu kama hicho. I'll take some young youth and we go and we going and I'm leading them. Wengi wao walikuwa wanadhani kwamba wanatakiwa kujua Biblia yote. Most of them thought they had to know the entire Bible kabla hawajaanza kusema habari za Yesu, before they can start preaching the gospel. Na pia nikwambia huo ni uongo wa shetani. That's a lie, that's devil's lie. Nimekwisha kuambia kwamba kama umeokoka, I've told you that if you've been saved, unajua kile ambacho Yesu amefanya ndani yako. You know what Jesus has done in your life. Hicho kinatosha kuanza kusema na mtu mwingine. That's enough for you to start talking to somebody else. Hallelujah. Amen. Hiyo inatosha kabisa. That's enough. Kama wewe umeokoka, if you're saved, unajua mahali ambapo ulikuwa kabla hujaokoka, and you know where you came from before you received Jesus Christ. Kwa Yesu amekutoa katika maisha gani? You know in which life Jesus got you from. Na yale maisha unayoishi sasa ndani ya Yesu. And the life you're living now in Jesus Christ. Na mtu unajua kwamba huyu ndugu anamhitaji Yesu. And you meet somebody, know this person does need to know Jesus. Katika maongezi ya kawaida, Roho Mtakatifu atayatumia maongezi hayo kumleta mtu kwa Yesu. In that conversation, Jesus will use that power to bring that person in Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo unaanza kuongea na mtu, so you can start a conversation with somebody. Anaanza kukuchallenge. I mean, they start challenging you. Ha, kuna watu mimi nimewahi kuongea nao, unakuta mtu anatoka kabisa kwenye topic ile mnayoongea, anaanza kuuliza kuhusu kweli Mungu aliumba dunia kwa siku sita kweli. I mean, there's somebody you can start a conversation with and they get out of topic and start asking you, really, God created the world in 6 days. Yote hiyo kukutoa katika lengo la wewe kumshuhudia. I mean, that's just to get you out of evangelizing that person. Siku moja mwaka mmoja nilikuwa bado mdogo mdogo tu, I think nilikuwa na miaka kama 18. When I was around 18 years old, na kwa mmoja ni Rastafari anaona kwa dreadlocks. I mean, I met one of those guys with dreads. Ni mjomba, is my uncle. Na akani challenge. And he challenged me. Akaniambia hivi, nyinyi mnasema hivi kwamba Yesu alikufa akazikwa na kisha baada ya siku tatu akafufuka. Mbona zile siku tatu hazikutimia? Hazikuwa masaa 24 kila siku? I mean, that you are preaching, you are saying that Jesus died and resurrected after 3 days. But those were not exactly 3 days. They were not like a day or with 24 hours. Sindio eh? Yesu alikufa siku ya ngapi? Wale ambao tunajua Pasaka. Friday, sindio? Okay? Mchana. Jesus died Friday during the day. Alafu anafufuka siku gani? Sanga. Hizo ni siku ngapi? How many days are those? He died on Friday during the day and was resurrected on Sunday. Akani challenge nikashiwa sina kitu cha kusema. And he challenged me, so I didn't have anything to say.
kwenda juu Biblia nikaanza kukumbuka kwamba Wayahudi wanahesabu siku kamili ni siku ya saa 12. So when I after going to Bible school, then I discovered that they count days as in 12 hours. The Jews, they count days as of 12 hours a day. So you start talking to somebody about the story of Jesus. So you start saying, I'm not very sure. If you don't understand them, I don't know. Jesus saved my life. I mean, I'm not the same person I was before. Unakumbuka yule baba alikuwa kipofu akaponywa na kupewa uzima na Yesu. Do you remember that person was blind, that old man was blind and he was given sight by Jesus Christ. Wayahudi walipokuja kwa yule mtu, when the Jews came to that person, hapo wanatafuta kujua muujiza kwamba Mungu ametenda tumtukuze Mungu. I mean, they didn't know what the miracle that Jesus God did that they should praise him. But yake wanaanza kuuliza huyo mtu aliyokuponya ni mtu namna gani. So they came there and asking that person who saved your life, he said, what kind of a person is he? Maana hapo muujiza umetendeka siku ya Sabato. Because the miracle was done on the seventh day. Oh, nadhani ni mtu mwenye dhambi au yukoje? What do you think? Is he a sinner or what kind of a person is he? Yule mtu aliyeponywa yule kipofu akasema kwamba kama ni mwenye dhambi au sio mwenye dhambi, mimi sijui. And that man said, whether he's a sinner or not a sinner, I don't care. Mimi ninachojua ni kwamba nilikuwa sioni na sasa ninaona. What I know is that I was blind and now I can see. Hallelujah. Amen. Ukiokoka unajua. When you are saved, you know. Haubahatishi, unajua kwamba Yesu ameingia katika maisha yako. I mean, you're not making like a trying, you know that Jesus has entered your life. Hallelujah. Amen. Na wakati mwingine tunapojifanya tunajua sana maandiko au vitu hivyo vinaweza hata vikatuzuia kushuhudia. And some of the time when we think we know so much about the Bible, that can also stop us from evangelizing to people. Lakini ushuhuda wako Roho Mtakatifu atautumia. But your evangelism, the Holy Spirit will use it. Hallelujah. Amen. Usiogope kuchukiwa. Do not fear being disliked. Hasa marafiki zetu. Especially our friends. Unajua familia yako hawezi kuchagua ndugu zako. You know your family cannot choose who's to be your relationship. Hawezi kuchagua mtu unaweza kuwa pamoja naye katika nyumba moja au mnao kwa ndugu. I mean, you don't choose who is going to be your brother or your sister. Unajikuta tu ndugu mtu fulani ni ndugu yako. I mean, you just wake up and find that this person is your brother or your sister. Kama ni mtu mgomvi ana hasira basi. If he's an angry person or a fighter, that's your brother or sister. I'm not going to fight. There's nothing you can do. Hawezi kwenda mahakamani ukaregister ukasema mimi sasa nataka huyo asiwe. You cannot be to court and say no, for now on I don't want this person to be related to me. Lakini marafiki tunachagua. But friends we can choose. Na mara nyingi tunachagua watu ambao tunasema hivi kwamba hawa watanifaa mimi, watanitunza au kitu fulani kama hicho. And most of the time we choose those people we believe they will take care of us and they'll be good to us. Watu ambao watanipenda, who will love me, ambao hawatanipa shida, who will not be a problem to me. Kama una mtu ndugu yako anakupa shida basi huyu rafiki yako basi nasema huyu bwana huyu anajua vizuri kabisa na ananifanyia mambo mazuri. So if you have a relative who has been a problem to you, then you say this friend is knows you very well and is going to be there for you. Na rafiki yako akianza kuwa mjinga mjiko unaweza kuachana naye. I mean, when your friend becomes a problem, you can leave them. Unafuta namba yake ya simu, unablock kwenye Facebook, basi maisha. You delete their number and you block them on Facebook and life goes on. Najiuliza mchungaji anasema nini? Ask yourself what the pastor talking about. Inapokuja kushuhudia watu ambao they make you comfortable, wanakufanya ujisikie vizuri. When it comes to testifying people who make you feel comfortable, inakuwa ngumu kusema nao habari za Yesu. It becomes difficult to talk to them about the word of God. Sababu hofu pale ni kwamba waje wakianza kunichukia. I mean, the fear is what if they start disliking me? Jamaa aliniunganisha nikapata ile kazi. So this person made me this connection for me to get that job. Nikaanza kumwambia habari za Yesu, je, akienda na kusema kuhusu kazi yangu na kazi isiwepo tena. When I start talking to them about Jesus and they go there and disconnect me with the job. Fear. Habari nitapoteza marafiki zangu wote. That I will lose all my friends. Hallelujah. Amen.
Yesu ni rafiki wa karibu. Jesus is a closest friend. Ninajua watu ambao walipoteza marafiki na ndugu. I know people who have lost their friends and relatives kwa sababu ya Yesu. Because of Jesus Christ. Yesu akaja akafanyika rafiki kwao. Jesus came and met himself with their friends. Na kisha akawaletea marafiki wa kweli. And he brought them true friends. Marafiki ambao wanaenda mbinguni. Friends who are going to heaven. Ukikaa ukaangalia ukaona marafiki karibia marafiki wako karibia wote hawaendi mbinguni. And come and look at almost all your friends are not going to heaven. Kuna shida. Then there's a problem. Kuna shida. There's a problem. Na mimi naanza kuwa na doubt na wewe mwenyewe. And even me I start doubting about you. Kama je huo ugonjwa uko serious? That is a salvation really serious one. Unapoanza kuwa serious na mambo ya Mungu na wokovu. When you start being serious about the word of God and our salvation. Uko uwezekano wa kuchukiwa. And there's a chance of you being disliked. Neno la Mungu linatuambia pale msiogope wao mwili wasiweze kuiua roho. Afadhali mogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. The word of God said, and do not fear those who kill the body but cannot kill the soul. Rather, fear him who can destroy both soul and body in hell. Tunakuomba boyfriend wangu asijue kwamba nimeokoka. We are afraid that your boyfriend should not know that you have salvation. I was just going with him slowly, Pastor. Baadaye atakujua Yesu. But soon they will know Jesus. Atakujua Yesu. Amen. Atakubadilisha wewe usijue Yesu. I mean, they will change you actually not to know Jesus. Katika miaka yangu yote, bado ni kijana. In my youth time, anasema hata sasa hivi katika miaka yangu yote na mimi bado ni kijana. I mean, all this time even now when I'm still even young. Ni ndoa moja tu ndio nilifanya kazi. I mean only one marriage did work. Mtu alikuwa hajaokoka. A person who did not know Jesus Christ. Na yule kijana hakuwa na anatafuta yule dada. And that person was not looking for his sister. Kwa Mungu ana mipango kwa ajili yao. Yet God has set a certain plan for their life. Yule dada akaja akaokoka. This sister came and came to know Jesus Christ. Akaja akafuka. And he came there wept. I saw that happening once. Lakini sio formula. That's not a formula. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo usiogope kuchukiwa. So don't fear being disliked. Hata watu wanapokuwa wazuri kwako ni kwa sababu Mungu ameruhusu. Even when people are being good to you, it's because God has allowed that. Kwa hiyo ukianza kuangalia marafiki na nyuma ya marafiki wako huoni Mungu, kuna shida. So if you start looking at your friend and behind your friends, there's no God, then there's a problem. Mimi nikiona mtu anakuja kwangu anakuwa msaada kwangu nasema asante. Asante ndugu, lakini nyuma yako yuko Mungu ambaye amekutuma ufanyike rafiki. So when I see somebody coming to me and they become being a help for me, I say thank you God because there's a God who's using you. Pia usiogope kutendewa mabaya. Do not fear being mistreated. Je, mashomoro wawili hawaguzi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua baba yenu, lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za baba yangu aliye mbinguni. Are not two sparrows sold for a penny, and not one of them will fall to the ground apart from your father. But even the hair of your head are all numbered. Fear not therefore, you are of more value than many sparrows. So everyone who acknowledges me before men also will acknowledge before my father who is in heaven. And whoever denies me before men, I also will deny before my father who is in heaven. Kwa hiyo Mungu hata nywele za vichwa nywele ngapi anajua tunazo. So God knows even the number of our hair. Kwa maana ya kwamba Mungu yeye anajali kuliko rafiki zetu. It means that God really cares so much more than our friends. Kama uko na marafiki, if you are friends, jaribu kumwambia rafiki yako aanze kuhesabu nywele uko nazo ngapi. Just ask your friend to count your hair, the number of your hair. Uone kama atatumia usijini nusu mwaka miezi sita iko na hesabu. And let's see if they will use a year or half a year counting. Lakini Mungu ambaye ni baba kwetu, God is our Lord. Sehemu nyingine katika Biblia nasema anajishughulisha sana na mambo yetu. Somewhere in the Bible says that he cares so much about our things. Hallelujah.
Kwa hiyo tunaambiwa tena mara ya pili hapa msiogope. So we are being told again, don't fear. Mungu ambaye anatunza ndege, mashukuru ni ndege. So God who take care of us, the sparrows, anatujali hata sisi zaidi. He cares even more about us. Mstari unaofuatia nilisema wiki iliyopita. The next scripture I spoke about it last week. Bali kila mtu atakayenikiri mbele za watu nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. So everyone who acknowledge me before men also acknowledge him before my Father who is in heaven. Kwa hiyo tunapenda kukubalika na watu. So we want to be acknowledged by human beings. Hata watu ambao hawakubali Mungu, even people who don't acknowledge God. Bora mkubali Mungu. You better acknowledge God. Hata kama watu hawakubali Mungu wako. Even if people don't acknowledge your God. Akumbuka wakati tuko tunasoma. Remember when we went to school? Na high school hapa na African Fountain. That was an high school which is different from here. Kulikuwa kuna na Christian community, Christian clubs, yani vikundi vya Kikristo. So there were these Christian clubs. Na wengine walikuwa wapenzi sana kujulikana kwamba wameokoka. And most people did not know that they've been saved. Walikuwa wapenzi watu wa kiroho kwamba. They didn't want people to know that they are saved. Kwa hiyo wakati wa recess, wakati wa mapumziko, break time. So when it comes to the recess, ndio kulikuwa kuna ibada zinaendelea. So there was this this ministry is going on za vikundi vya Kikristo with those Christian groups. Kwa hiyo unakuta mtu hajawaambia rafiki zake kwamba ameokoka. So you see this person who has never told his friend that he's saved. Lakini pia pale shuleni kuna watu ambao anasaidia nao kanisa moja. But there are people in that same school that they went to they pray together. Na wanamjua kwamba ameokoka. And they know that he received salvation. Lakini rafiki zake wengine hawajui kwamba ameokoka. But their friends do not know that he's been saved. Kwa hiyo huyu mtu anataka kukaa na watu ambao hawajaokoka. So this person wants to stay with people who are not saved. Au marafiki zao. To be his friends. Lakini pia anataka kae na wale waliookoka na wao marafiki zake. He also want to be on the part of those people who has been saved to be his their friends. Kwa hiyo anakuwa hypocrite anacheza kote kote kwa hiyo. So it becomes a person who is playing a double game. Kwa hiyo wakati wa recess, wakati wa mapumziko, so during the recess, ibada zinaendelea, ibada za Kikristo zinaendelea hapo shuleni. When those program ministerial program continue at school, unakuta mtu baadaye akubeba Biblia yake kwa ujasiri kabisa. When you see somebody instead of taking their Bible with confidence, anaenda kwenye ile Christian club. He goes to that Christian club, kwa kuangalia angalia nini looking if somebody is seeing them. Kama ananiona, if then somebody seeing me. Anajibana bana. So they continue to squeeze themselves. Akena mlango huo. When they see the door, they start to squeeze themselves through the door. And they start pressing. Anaogopa mtu kuchukiwa. I mean, he's afraid of being disliked. Au kutendewa mabaya. Or being mistreated. Ana mtu ana boyfriend kanamwaga mpaka hela lakini akinyongoka. Maybe there's they have a boyfriend who's just lying to them, talking to them, but they give them money. Kianza kujua kule shuleni kwamba nimeokoka nini kwenye Christian club ile. If this is they start knowing that I'm saved and I have been on the Christian club, tambia baden. Chagua wewe Yesu wako au mimi. Maybe they'll tell you, hey sister, choose your Jesus or me. Ibada na yeye kisha ile ibada ya Christian na anatoka hivyo hivyo. And when that program finished with the Christian clubs, they just squeeze out of the room. Rafiki yangu fulani sija kaniona natoka hapo. Wale wako na imba imba wao. That's so that my so and so friend doesn't see me coming from out of that Christian club. Wanaanza kuuliza, "Mbona kulikuwa ni mnaniangalia aka?" He starts asking, "Why do Christians cry too much?" Oh, baba! Every time you pray, why do you cry? Mwingine anaona ni shida hiyo. Some people think that see it as a problem. Kubwa Warumi 8:26 anasema hivyo kwamba wale waliopokea Roho Mtakatifu hulia mioyoni mwao hapa. Yet the book of Romans chapter 8 says that those who receive the Holy Spirit cry inside them. Kutusaidia kuugua kusikuweza kutamkika.
It allows us to even talk, even without knowing that we're talking to each other. Hallelujah. Amen. Our challenge to move past our fear and seek those Christ would rescue from sin's slavery. I mean, the Holy Spirit always is at work. It's up to us to open our mouth and talk to people. When I started this series, I asked how many of you are afraid of evangelizing. I know some people did not understand what I was saying. But I know a good percentage of us are afraid of evangelizing. I said, if let's get out after this program and let's go and evangelizing from house to house. And such, I will start giving excuse that I have a different program, Pastor. I'll continue praying for you, but next time I'll be with you. I may end up with only three people going out there to hope. That's for you. Hallelujah. Tukijua kwamba watu wanahitaji kukombolewa hatutakuwa na hofu. If we know that people need salvation, we will not fear. Kumbuka mfano wangu wa jinsi ambavyo watu katika slave trade, East African slave trade, walikuwa wanawekwa kwenye vyumba vya size namna hii. Remember from the example I said that people were squeezed in a small room. Na wewe kama ungekuwa unapita unawaangalia, unajua kwamba hawa watu wanahitaji kukombolewa. And if you pass there, you will see that these people need freedom. Vivyo hivyo watu wasio na Yesu wako kama hawa watu watumwa wamefungwa kwenye vyumba hivyo vidogo. Just like people who do not have Jesus are like those people squeezed many people in a small room. Hakuna mwingine ambaye yuko na ufunguo wa kuwaweka huko isipokuwa wewe na mimi. There's nobody else has the keys to freedom. Besides you and me. Ukianza kuruhusu Roho Mtakatifu akutumie na kufungua mdomo wako na kusema na watu. If you start allowing Jesus come in Holy Spirit to open your mouth and talk to people. Utaanza kushangaa watu wanafunguliwa wanaokolewa. You'd be surprised people will start getting freedom and be saved. Hallelujah. Amen. Ukombozi ni kurudishiwa kitu fulani kwa njia ya malipo. Redemption is getting possession of something in exchange for payments. Hiyo ndio definition yake. That's the definition. Okay? Sasa tuangalie historia au mtiririko wa jinsi ambavyo Mungu alifanya ukombozi au katika Biblia. So let's see the story of redemption. Habari za ukombozi. Mungu alitumba vizuri tuliumbwa kuwa watoto wa Mungu na kumjua Mungu. God made it good. We were once God's possession created to know. Colossians 1:16. That's the book of Colossians chapter 1 verse 16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni enzi au sultani au enzi na mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo Mungu alipoumba kila kitu alikiumba vizuri. So when God created everything, created them in good and form. Wako watu ambao wako na struggle na dhambi na kusema kwamba inaonekana Mungu ndo alianzisha dhambi. And the people who are struggling with sin and maybe thinking that God started the sin. Kama tunasema Mungu ni mzuri, mbona tunaona kuna mabaya duniani? If we say God is good, why are we seeing evil? Neno lake linatuambia kwamba kila kitu kilivyoumbwa mwanzoni kiliumbwa vizuri. His word says that when everything was created in very good form. Namba mbili, mwanadamu alikosea. Number two, man messed it up. Tulikubali kufungwa na dhambi. We sold ourselves to the bondage of sin. Yohana 8:34. That's in the book of John chapter 8 verse 34. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo mwanadamu kwa hiari yake, kwa kutaka mwenyewe, so human being just by their own willing, akaingia katika utumwa wa dhambi. They got into the bondage of sin. Sasa jaribu kufikiria yule mfano wa slavery katika miaka ya slavery. So just remember the example of that time of slavery. Watu walichukuliwa sio kwa hiari yao. People were taken by force.
hawakutaka kuenda katika sehemu mbalimbali na kuwatumikia watu wengine na kutendewa mabaya. They didn't want to be traded from different countries just to work for people. Lakini kwa habari ya maisha ya rohoni, but for the story from the story of this of the spiritual life, Mungu alituumba vizuri kabisa tu na ushirika na yeye. God created us so good that we may have very good relationship. Lakini tunajua hivi kwamba baba zetu na mama yetu Adam na Eva walikubali kutenda dhambi. But we know that our father and mother Adam and Eve they accepted to sin. Na hiyo ilikuwa ni mwanzo wa kuishi maisha ya dhambi. And that was the beginning of this life of living a sinful life. Namba tatu, number 3, Yesu alileta ukombozi. Jesus made it right. Kristo alitukomboa kutoka utumwa wa dhambi kwa kulipa na damu yake mwenyewe. Christ rescued us from the slavery of sin by paying with his blood. Petro wa kwanza 1:18 mpaka 19. First Peter chapter 1:18-19. Nani mfahamu kwa mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yani ya Kristo. Haleluya. Amen. Kwamba Yesu kile alichokifanya, so what Jesus did, hakuna mtu mwingine anaweza kutufanyia. There's nobody asking do that to us. Ukisema hivi kwamba mimi nimeokoka, if you say that you are saved, kilichofanyika ndani yako sio cha kawaida. What was done to you is not an ordinary situation. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya isipokuwa Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe. There's nobody asking do this except God himself. Hallelujah. Amen. Ndio maana anasema hivi kwamba mlikuwa katika mwenendo usiofaa, mlikuwa mnaishi katika mambo yasiyompendeza Mungu. That's why it says that you are living a life that didn't please God. Lakini mliokombolewa kwa damu. But you were rescued by his blood. Hallelujah. Amen. Mlikombolewa kwa damu. You were rescued from the blood. Sema nimekombolewa. Say I've been rescued kwa damu. By his blood. Yes. The blood of Jesus. Katika vitu ambavyo wewe unafikiria ni vya thamani kwako, hakuna kilicho cha thamani zaidi ya damu ya Yesu. Of all the things that you think are very important to you, there's nothing more important than the blood of Jesus. Tuko America, tuko hiki, tuna magari, uko na insurance ya gari, insurance iko kwa ajili ya gari yako, inakwenda inatumikisha gari yako vizuri. You are in America, so most of us have cars and we have insurance and the insurance is for your car. Lakini hakuna kilicho cha thamani zaidi ya nafsi yako. But there's nothing more important than your soul. Hakuna kilicho cha thamani zaidi ya nafsi yako. There's nothing more important than your soul. Na nafsi yako haiwezi kuokolewa na insurance yoyote. And your soul cannot be rescued from any type of insurance. Inaokolewa kwa damu ya Yesu. It cannot be rescued from the blood of Jesus. Vitu vyote ulivyonavyo tunajua pindi unapokufa unaviacha. You know everything that you have when you die, you leave them behind. Lakini nafsi yako, but your soul, kama umeokolewa, if you are saved, inahamishwa. I mean it's moved. Inahamishwa kuelekea katika upepo. It goes to stay in heaven. Hallelujah. Amen. God is asifiwe sana. Praise the Lord. Mungu amefanya mambo yote kwa mapya. God makes it new. Tumekombolewa na Mungu na kuwekwa huru ili tutumize makusudi yake. We've been redeemed by God and are free to carry out his purpose. Hallelujah. Amen. Tito 2:14. Titus chapter 2 verse 14. Nitakwenda kusoma katika Biblia yangu. Read that in the Bible. Tito 2:14. Biblia inasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe kwa maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wao walio na juhudi katika matendo mema. Kwa sababu tumeokolewa na kisha tunaweza kutenda matendo mema. That we've been rescued and we can do what is good. Kama haujaokoka matendo yako mema si kitu mbele za Mungu. If you're not yet saved, so your good deeds, there's nothing in front of God. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa tunaongea. So there are two things we're talking about. Kwamba kwanza lazima mtu amekombolewa. First of all, somebody has to be rescued. Ili aweze kusaidia wengine waokolewe. So that he can help others to be rescued. Kwa hiyo hapa niko naongea na watu wa namna mbili. So I'm talking about two different characters. Kuna mwingine naongea na wewe tayari unamjua Yesu, ametenda kazi katika maisha yako. That's one person is somebody who knows Jesus, that is done a lot in your life. Lakini niko naongea na mtu mwingine bado yuko katika vifungo vya dhambi. And I'm talking about somebody else who is in the bondage of sin. Anahitaji Yesu aingie afanye ukombozi. He wants Jesus to
come and to resort, I mean like rescue them. Na hiyo inakuja kwa kusema Yesu niko hapa mimi siwezi na wao nisamee nitakase dhambi zangu. And that comes by proclaiming that Jesus I'm here. I can't, I want you to wash my sins. Nataka kuanzia leo nianze kutembea na wewe nitende yale matendo mema. I want to from today on to start walking with you and do what is good. Hallelujah. Amen. Kama wewe haujakombolewa hauwezi kusaidia wengine kukombolewa. If you haven't been rescued you cannot rescue others. Kumbuka leo mfano wangu na uzungumza wa watumwa walio ndani ya kichumba hicho kidogo. Just an example of a slave being in a small room. Kama na wewe uko kwenye chumba kidogo shetani anakutumikisha. If you are not small room and sit them and the devil is using you. Hauna nguvu au mamlaka ya kutoka hapo na kuanza kuwafungua wengine. You don't have that power to go out there and rescue everyone else. Ila kama wewe mwenyewe ukombolewa kwa damu ya Yesu. If you've been rescued by the blood of Jesus. Leo ninachosema kwako ni kwamba usiogope. I'm telling you today don't be afraid. Mwambie jirani yako usiogope. Your friend don't be afraid. Hallelujah. Usiogope. Usiogope. Amen. Nasikia mtu usiogope. Don't fear. Kwa sababu unakuwa uko uhuru uko tayari kwenda kuwafungua watu wengine. Because you are free and you are ready to go and rescue others. Amen. Kwa na hofu ni sawa na kutabana naye amefungwa. Being having fear you're being like you're also being a slave. Siri zetu mfululizo masomo yetu inasema kupeleka injili mitaani. Well, our series talks about taking word to the streets. Wewe kama umeokoka umekombolewa na uwezo wa kupeleka injili. If you've been rescued you are able to take the gospel to the streets. Uko huru unatembea kama citizen kabisa. Hauna shida. And walking just like any citizen. Wewe yani ni citizen wa mbinguni. You are God, I mean heaven citizen. Na unatafuta wengine ambao na wenyewe wanahitaji kuwa citizen. And you are looking for other people who want to be citizen of the heaven. Amen. Amen. Tunakwenda kumalizia. Is we are finished. Kupeleka injili mitaani. Taking the word to the streets. Mheshimu Mungu na maisha yako yaliyonunuliwa kwa damu ya mwana wake. Honor God with your life which was bought with the blood of his son. Wakorintho kwanza 6:19 mpaka 20. The book of First Corinthians chapter 6:19 up to 20. Wala ninyi si mali yenu wenyewe bali maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hallelujah. Amen. Ukishajua hivi kwamba kwa kweli mimi nilikuwa kwenye hicho chumba, hakuna mwingine ambaye angeweza kunitoa huko isipokuwa Yesu. And when you know that you were squeezed in that small room and nobody else could get you out of there if not Jesus. Na huyu Yesu amenipa ukombozi, amenipa furaha na amani, amenipa kumjua yeye na kupenda watu na kumpenda yeye. And this Jesus has rescued me and gave me freedom and give me love to know him and know other people. Unaanza kutambua kwamba maisha yako yako yana bwana mwingine. I mean you start knowing that your life has another Lord. So bwana anaitwa dunia tena. No, not the Lord called the world. Sio bwana ambaye anaitwa rafiki yako. Not a Lord called your friends. Au ndugu zako. Or even your relatives. Unapotambua kwamba umeokolewa. And you know that you receive salvation. Bwana anayefanyika kwako ni Bwana Yesu. A Lord to you is just Jesus. Mwokozi anayefanyika kwako ni Mwokozi Yesu. The Savior who is known to you is Jesus. Mtu wa kwanza ambaye unajibu kwake ni Yesu. The first person you respond to is Jesus. Kwa hiyo vile unavyoongea, vile unavyovaa, vile unavyotembea, vile unavyofikiri. So how you think, how you dress, how you do your things. Unasema mwili wangu ni wa Yesu. He said my body is for Jesus. Leo ni Jumapili nitaupeleka mwili wangu kwa Yesu. Today is Sunday, I'll take my body to Jesus. Leo ni Saturday nitaupeleka mwili wangu kwa Yesu. Today is Saturday, I'll take myself to Jesus. Najua kuna mambo mengi ya kufanya Saturday hii lakini ninataka nifanye yale ya Yesu kwanza. I know I have a lot to do on Saturday but this Saturday I have to make Leo it for Jesus. Leo ni Thursday nataka niende nitumikie Mungu mwili wangu akili yangu nguvu zangu simtumikie Mungu. Today is Thursday, I'm to go and serve the Lord, my body, my strength and everything. Anasema mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Amen. It says praise God with your body. Mwingine anaokoka lakini unamwangalia anasema lugha ya huyu mtu sio mtu anaokoka. Anakuvaa na kufikiri everything is not of God. I mean the people you see this they've been served but their language, their dress and the way they behave does not reflect the image of Jesus. Unaanza kufikiria I wonder kama huyu mtu bado yuko kule kule lakini anadhani yuko. I mean you start asking yourself if this person think they are the other side yet they're still here on this side. Ndio tunaweza kuzoea kuishi katika dhambi na kufuma na nadhani yuko. I mean you know somebody can just be
locked into the bondage of sin, and they would think that they are free. Oh, Papa is okay. When they think that they have so much space, but yet the space is not enough. And the blood of Jesus is telling them, come. I want to cleanse you and make you what God wants you to be. I want to make you the child of a king, not the child of a slave. I want to show you great things. We have to respect God in our life. Nikianza kusikia mtu tu kwa habari ya mambo Mungu anaanza sijui mama atasemaje, sijui baba, sijui mjomba, shangazi na mashida. When I say, hey, somebody start talking about how they don't know how their parents will react about the word of God, then I say there's a problem here. Namba mbili, Wakorintho namba mbili anasema wapatie uhuru watu waliofungwa na dhambi ili waanze maisha mapya katika Kristo. Number two says, offer freedom from slavery and fresh starts in Christ to those blind to sin's bondage. Wakorintho 2:5-17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yakani mpita kutazama mikono yake. Haleluya. Hiyo ni Wakorintho 2:5-17. That's 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kwa hiyo kama mtu hajaokoka, so if somebody has not been saved, akiwa anakwambia mimi hivi sasa hivi nasali kanisa fulani, and then after baada ya miezi fulani anasali kanisa lingine. And they say, oh, I pray in this church, and after a few months they are praying in a different church. Know that it's just that same person. It hasn't been made anything different. It's just like my car. Come on, that is car 1980. Come on, I mean, if inside it's a 1980 model engine, the engine. We can tell you the body, yeah, Chrysler. And if I said I gave it, I mean, a Chrysler 2015. But the engine, yeah, 1980. I mean, the fact still, the engine is from 1980. You can tell me Mercedes-Benz cover. I mean, even if I put a Mercedes-Benz cover, but the car is a 1980. Still, the car is a 1980 car model. You can tell me the Lamborghini. Even if I change and put a Lamborghini body, but the car is a 1980. Still, the car is made in 1980. Kwa hiyo mtu hafanyiki kiumbe kipya kwa kuhama makanisa. So somebody is not made a new person by changing churches. Anafanyika kiumbe kipya kwa kumkubali Yesu. He is made a different creature by accepting Jesus Christ and serving Jesus Christ. Tumia kila njia kuwafikia watu ambao Kristo anatenda kazi ndani yao ya kuwaokoa na kuwakomboa. Employ all means possible when reaching out to those Christ longs to rescue and redeem. Tujue kwamba Roho Mungu yuko anatenda kazi kila wakati. Let's know that the Spirit of God is at work. Hata wewe ulipookoka, kama umeokoka, ni Roho Mungu anatenda kazi. Even you when you are saved, it's not the Holy Spirit that is at work. Hauwezi ukajisifu kusema I think nilikuwa bora kidogo. I mean, don't boast yourself and say, no, I think I was better. A little bit better. Wote tulipookoka, Roho Mtakatifu alitukuta katika maisha ya dhambi. All of us when we were rescued, I mean, the Holy Spirit found us in situation of sin. Ayatumia kila njia kuwafikia ambao Kristo anatenda kazi ndani yao ya kuwaokoa na kuwakomboa. So employ all means possible when reaching out to those Christ longs to rescue and redeem. Wathesalonike wa kwanza 2:8. 1 Thessalonians chapter 2 verse 8. Vivyo hivyo nasi tukiwa tumaini kwa upendo mwingi tuliona furaha kuwapa, si injili ya Mungu tu bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa kwetu. Hallelujah. Amen. Nimekwisha wahi kusema hivi. I've said this before. Kama mtu ni vigumu kumshuhudia, I mean, if somebody is hard to evangelize, to kana ni mtu uko karibu naye sana, maybe somebody just be close to, nenda na mtu mwingine ambaye unadhani anaweza kusaidia na kumshuhudia. Go if somebody asks who you think maybe can help you to evangelize to that person. Piga magoti, ombee watu waokoke. Kneel down and pray for that people should be saved. Mama mkwe wangu ambaye sasa hivi amefariki, my mother-in-law who is now dead, tulimwombea miaka mingapi, saba, sita. We prayed for her for almost 6-7 years. Miaka kama sita saba tunaomba. We spent a couple of years, 7 to 6, praying for her. Alikuwa yeye kanisani. She was somebody who never got into church. Alikuwa kwenda kanisani, mtu mzuri sana. A nice person, but I never want to change. Kaendelea kuomba. And we continue to pray. Na watu wakawa wanasema naye maneno ya Mungu kwa namna tofauti.
And people were talking to her about the word of God in different ways. And one day she decided to go herself to church and receive salvation. And we didn't know that she was left with just less than a year. And God is at work. He works that way. Hallelujah. Amen. So use every way. Use your Facebook, your WhatsApp. Use your Facebook, WhatsApp, your phone. Karibisha watu. Welcome people. That they should listen to the gospel of God. Pray for them. You never know what time God is going to work. It can take seven years. Even more. There's somebody who prayed for a country for 11 years. Revival, Egypt. He was praying for revival to come. I mean, after for 11 years, God was not responding. And God responded. When we say we are praying, it's not a job. God is, He listens. Hallelujah. Amen. Basi ninaamini umebarikiwa na mafundisho haya. I believe you feel blessed with the preaching today. Na kuna mtu anaogopa kusema habari za Yesu? Is there anybody who is afraid of spreading the gospel of Jesus? Sidhani kama kuna mtu anaogopa. I don't think so. Basi tunakwenda kufunga mafundisho yetu kwa maombi. Let's pray. Baba Yesu, Mungu mtakatifu na Bwana wetu Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao neno lako limepandwa katikati ya watu wako. Wako watu wanahitaji kukujua wewe. Wako watu wanakujua wewe lakini wanahitaji ujasiri. Wanaokujua Mungu, ninaombea ujasiri usio wa kawaida kunena na kusema na kutembea katika kweli. Na wale ambao hawajaokoka, Mungu ninaomba wasijidanie kwamba wameokoka, wasijichanganye, wajue hakika ya kwamba wanamhitaji Yesu. Na kama yuko mtu ambaye amekuwa baridi, amejiachilia katika maisha ya dunia hii, lakini ameokoka, lakini hayuko pale alipokuwa alipoanza safari na Yesu, ameruhusu mabwana wengine katika maisha yake, Mungu ninaomba ukamrudishe katika toba ya kweli na kuachilia kila kazi ya yule adui, kwamba aseme ndio kwa Yesu na aseme hapana kwa dhambi, aseme hapana kwa mambo mengine. Mungu, tunachoomba ni ukombozi wako juu ya watu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen.